Hello, where for man? Police imagine the balance yangu. Ile ya 500. Eti hujui. Hujui aje eti utanilipa. Mzaa, naona karma utanilipa. Tatu nitajilipa. Foreman. Oh, ni bogo. Ni simu nimeomba hapa. Niko na kuuliza nini ile balance yangu. Yes, 200. Hujui? Yeah? Sawa, sawa, sawa. Buda. Aya. Pia wewe umeiba hii. Ai. Yangu ndio hii. Aya, hata bai. Kim. Kim ananunua. Si hadi yako pelekea mwangi. Mwangi. Hii ndio nilipelekea. Foreman. Alikuwa na soo yangu mbili. Alikuwa amekataa nazo. Mimi hapo na 500 zangu. Tunajilipa. Naenda kuzaisaini kuja ni pesa ngapi? Hapo ilikuwa 500. Eh, hapo ilikuwa 500. Ai, kwanza tuta Foreman. Soja, soja. Kazi ya mjengo inabamba.